akaongea kama mwanaume. Na mimi napenda watu wenye wanasema haki na wenye wanasema ukweli. Na hii hoja ambayo iko kotini, iko niliko bunge, sio hoja ambayo itatusaidia, kwa sababu kile Kenya inahitaji ni viwanda. Kenya haihitaji manyumba, nyumba itakuja baadaye. Tukijenga viwanda, watu watajenga manyumba. Lakini mtu atajenga nyumba akae njaa. So hii hoja kuweka gharama ya uzalishaji juu kiasi mpaka wawekezaji waweze wakafanya biashara hapa Kenya, tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga. Na mimi naunga mkono wale ambao waangalie wale wajumbe wao, kwa sababu kwa bahati mbaya, kwa sababu ile vitu ilifanyika kufuruka katiba, hii finance bill haitakuja kwenye bunge la seneti, itaenda kule National Assembly pekee. Na naomba muangalie kwa makini, wenye watawafuruga na nyinyi muwafuruge. Nyinyi ndio mmetuandika kazi, sisi hatujawaandika kazi. Alafu nataka kusema hivi, hata wakitoa hizo vitu vingine, hiyo bill bado ni mbaya, kwa sababu wameweka kule mambo ambayo inahusiana na ugatuzi. Alafu hiyo bill haitakuja seneti. Kama bill haitakuja kwa seneti, watoe kila jambo ambalo ni la ugatuzi. Mambo ya nyumba ni ya ugatuzi, na hii ni mpango wa kujaribu kuangamiza ugatuzi. Na mimi kama seneta sitakubali hayo. Nikimalizia kesi yangu kotini, nawaambia ngoo, hiyo kesi sitatoa. Hizo pesa zenu, nendeni mule pesa zenu. Wakenya wapate haki yao. Na jambo la uchungu sana ambao wanatumwa ni watu kutoka hapa Bungoma, sio Busia, sio Kakamega, sio Vihiga, ni watu wa Bungoma hapa. So hapa Bungoma kuna watu wengine hawana msimamo kama wajake wa Mboka. Na mimi nawaambia wawachane na mimi, tukutane kotini, wanaume ni kuwekana vifua. Sina mna hiyo? Na kwa hiyo mradi wa chakula, linda jeshi la wenzako, unaharibu chakula yao. Wakishakuwa njaa utawachika kama kuku. Watoto ni lazima washibe ndio waweze kuperform vizuri shuleni. Na naiunga mkono. Tulikuwa tumekuja Matanga hapa kwa mzee Mudi Awori ambaye amepoteza mtoto wake, na ndio bwana Sifuna seneta akatuambia kuna hapa mchangilio wa chakula, tunaweza tukapitia na tukasema acha twende tuunge mkono ndugu wetu, kwa sababu ni shujaa na nimemjua muda mrefu sana, na hata sijui kwa nini mlikuwa mnamnyima kura. Tafadhali mimi